katika huduma yetu ya schools and colleges. Na tunahuzunika kiasi kwa sababu tunajua kupewa nyadhifa hii ambayo wamepewa ni kazi kubwa na imemuondoa kwetu. Hatutamwachilia hata hivyo. Bado tutakuwa tunamhitaji mara kwa mara akaweze kurudi na kuhudumu pamoja nasi, ingawaje tunajua ya kwamba jukumu alionayo kwa wakati huu huenda ikafanya tusiweze kumpata ama kumuona jinsi tulivyokuwa tukimuona hapo awali. Kwa hivyo kukuja kwetu siku ya leo ni kukuja kusherehekea na kuambia kwamba mko na thawabu kubwa sana kutoka mbinguni ambayo imepakejiwa na Mungu na ikawekwa ndani ya mtumishi wake aitwaye Steve Nachami. Washirika wa kanisa hii, ningependa kuwasihi mchukulieni huyu mtumishi kama kitu cha dhamani. Take him with care and handle him intelligently, otherwise we will take him back. Tutamchukua turudi na yeye. Manake sio kwamba hatukumtaka, lakini ni Mungu ndio anajua kwa nini amemleta akamweka hapa. Na baada ya muda mfupi ninajua mtaona maisha ni mwema. Kupitia kwa upako unayotiririka kwa maisha yake, mtaona yale yatakayotendeka katika nyumba hii. Ninatarajia kuona hii nyumba inafurika mpaka kule nje na ibada ya pili pia inakuja. Amen. Tutakuwa na ibada ya kwanza na tutakuwa na ibada ya pili, hata ikiwezekana kutakuwa na ibada ya tatu. Kwa sababu nafasi hii haitatoshea watu kukuja kwa pamoja. Kama itabidi mtoe hizi ukuta, mjenge, mpanue nyumba iwe kubwa zaidi. Hivyo itafanyika kabla mwaka huu haijaisha. Tunaingia katika mwezi wa 9 na hiyo itafanyika kabla mwaka huu haujaisha. Na tutakaporudi mtakuwa wa ushuhuda kwamba vile tulivyosema ndio imetimia. Bwana asifiwe sana. Mimi sio mhubiri ya siku ya leo, kwa hivyo hata sikujua kwamba nitaitwa. Nimefanya kushtuliwa tu kuitwa jina. Hata sijui nani amemwambia huyu ndugu mimi naitwa Moses. Nitataka kujua baadaye. Lakini nashukuru hata kwa mwimbaji wenu, nashukuru. Hebu wekeni makofi pamoja tuweze kushukuru. Nataka kusema kwamba mimi nina CD yake. Hata hanijui yeye, lakini mimi ninamjua kupitia kwa CD yake ambayo tuko nayo nyumbani na inatubariki sana. Tunapoisikiliza tunabarikiwa sana kupitia kwa huyu dada. Na kwa hivyo nilipoingia hapa na nikamwona, nikatazama kuangalia mke wangu yuko wapi nimuulize, "Je, umemwona anayetongoza kwa wimbo?" Na nikamwona na yeye alikuwa tayari anamshangilia. My wife needs to rise up to also say hello to the church. Praise Jesus. Amen. Together with me is a team, a delegation from Mombasa. Tumekuja watu wengi, sio wachache. Tuko wengi na ningependa tu wapendwa mkaweze kuinuka mahali mlipo. Amkeni tu ili hawa kanisa ikaweze kuwaona na kuwatambua. Hawa wote ni watu maisha yao imeguzwa sana na Pastor Steve. Na hatuko wote, kama tungekuja wote tungejaza hii nyumba yote. Wengine wamekuwa na jukumu hapa na pale, wengine hawako mjini, wengine wamesafiri. Na kwa hivyo siku nyingine tena Mungu akitujalia tutaweza kukuja tukiwa sote na tutakuwa idadi kubwa sana. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya hawa wapendwa. Hawa ni wahuduma wa schools and colleges back in Mombasa, na Pastor Steve amekuwa pastor wao. Amekuwa ndugu yetu, na sisi tumekuwa tukimuita pastor tangu kitambo. Hata kabla hajainuliwa kuwa pastor, tayari tulikuwa tunamuita pastor. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nyadhifa ya pastor tayari Mungu alikuwa ashaiweka ndani yake. Na kwa hivyo ilikuwa inangojea tu muda, na muda ndio huo umefika sasa. Na Bwana awabariki sana. Haya, peteni wapendwa. Bwana awabariki sana. Amen. Tumekutana na yeye njiani akienda hivi, na ametuambia kwamba baada ya muda mfupi anakuja. Kwa hivyo sijui kutoka hapo niendeleaje. Itabidi mimi niregeshe kiongozi wetu hii microphone akaweze kuendelea kutoka hapo. Maana kwa kweli sijui niendelee kutoka hapo namna gani. Kwa hivyo ndugu, kuja tu wewe uendelee. Na Bwana atubariki sote. Amen. Hallelujah. Hata nimeweza pia kupewa nafasi nzuri ya kuweza kualika mhubiri wetu wa siku ya leo, na ninamwona yuko pamoja nasi ndani ya nyumba, na kwa hivyo ni furaha yangu kubwa sana kuweza kutambua
na kujulisha kweli pastor wetu, Pastor Esther, ambaye ni mtumishi katika huduma hii yetu ya schools and colleges. Mungu anatupenda kweli. Maana katika huduma yetu Mungu anatoa watu kila wakati. Anatoa watu na anawafanya pastors. Wanakuja katika huduma yetu na wanapita wanaenda kwa pastor. Wanaingia na wanapita. Na hata huyu dada sio muda mrefu sana tumekuwa na yeye. Na baada ya muda mfupi Mungu tayari ashamuinua na akamfanya pastor. Na huyu ndiye atakuwa mhudumu wetu wa siku ya leo. Ningependa tukaweze kutayarisha mioyo yetu, tukaweze kupokea neno nzuri safi kutoka mbinguni. Asubuhi ya leo tunajua ni asubuhi ama ni mchana, ni asubuhi. Asubuhi ya leo ninajua kwamba Mungu ametuandalia chakula kitamu. Mkate wa uzima inatoka juu mbinguni, inapotutiririkia tukija. Kabla sijafanya hivyo, ningependa kutambua the presence of Mama Mrs. Pastor Baraza. Nimemuona akiwa ndani ya nyumba. Bwana asifiwe sana. Asante sana mama kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Ninajua ya kwamba hapa umehudumu kwa muda. Sasa na kuja kwetu ni kwa mwaliko na hata kwa kukubalika kwako ndio tumeweza kuingia katika nyumba hii. Na kwa hivyo tunashukuru na tunatambua uwepo wako katika nyumba hii. Asante sana. Amen. We are going to move on to the next stage in which I will be inviting our preacher for the day. But before we do that, we need to worship the Lord one more time. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba Mungu anatafuta wale watakao mwabudu katika roho na katika kweli. Ninajua kila mara kwa mara tunapokuja katika nyumba ya Mungu, tuko na ile roho ya kutaka kupigana vita. Kutaka kuomba maombi ya kuvunja na kushusha chini nyadhifa zote ama madhabahu yote yaliyoinuliwa na muovu shetani. Lakini hiyo sio kazi yetu nambari moja. Kazi yetu nambari moja ni kumwabudu Mungu. Maana tunapomwabudu basi yeye anakuwa mwenye vita kwa niaba yetu. Tunapopigana vita kila mara kwa mara tunachukua nafasi ya Mungu na tunamzuia Mungu asiweze kupigana vita vyetu. Lakini tunapomwabudu, tunapoanguka chini ya miguu ya Yesu, tunamwachilia nafasi na anainuka. Na anapoinuka maadui zetu zote wanaanguka. Bwana asifiwe sana. The Lord is seeking after those who will worship him. Because the battle belongs to the Lord. Bwana asifiwe sana. When we fight the battles, then we are taking the space of God. But when we worship him, we give him the space to fight our battles. Amen. When we stand in the place of God and we fight our battles, we wear our bodies away. We become weary and before long, you might just lose your faith. But when we stand in the place of worship, the Lord brings his anointing upon us and he renews our strength from within. And instead of despairing, we are encouraged. Instead of giving way, we get in and we are strong. So your place is the place of worship. The place of vitamin mahali pa Mungu mwenyewe. He is a fighter and he fights on our behalves. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. We give you glory, Lord, as we honor
the dew of heaven, O God, fall upon this house this morning, Jehovah. Lord, let the river of your grace flow in this house today, O God. May these souls be touched afresh by the freshness of the move of God in this place. Lord, we are here, King of Glory, for nothing but to worship you, for nothing but to celebrate your goodness, Lord. We want to thank you for your servant, Pastor Stephen Natani. Lord, we have come to celebrate your goodness upon his life. We have come to follow him up, O King of Glory, and to celebrate with our brother, O God. Even on this auspicious occasion, Jehovah, in which you have lifted him up, O King of Glory, and you have given him an altar, O God, from which he can serve you, King of Glory. You know the depth of his heart, O Lord, and you know the treasures that you've deposited in him, O King of Glory. May you continue to use him mightily in this house. May you bring in many souls to worship you, Jehovah. Save many in this area, O God. Save many even beyond, Jehovah, that all shall come to worship the King of Glory in this house, O dear Lord. This house will be a sanctuary of healing, Lord, a sanctuary of renewal, Jehovah, a sanctuary of revival, O God, a sanctuary of newness of life, O Jehovah, a sanctuary of salvation, O God, a sanctuary of deliverance, Jehovah. It will be a refuge, O God. Your people shall come into this place tired, and they will live strong, Jehovah. They will come down, O God, looking down, and they will go out looking up, Jehovah. They will come feeling small, O God, and they will go out feeling like Joshua and Caleb. They will say that by our God, we surely are able to take our place, because this house will experience the newness of God afresh. There is going to be a fresh anointing flowing in this house every single day, oh God. When your people gather for morning glory, when they gather for services, oh God, there is going to be a flow, Jehovah, that is from the throne of grace. There will be a fresh flow, oh God, in the name of Jesus Christ. The power of God will move. The power of God will flow in this place, Jehovah. Children shall be blessed, oh Lord. Women shall be blessed, Jehovah. Fathers will be blessed, oh God. The youth will be blessed, Jehovah. They will increase in numbers, oh God. Yes, Jehovah God. The blessings of God, 30, 60, and 100-fold, are going to be the portion of this house on daily basis, Jehovah. As your servant rises to speak your word, Lord, he will speak under the unction of the Spirit of God, and the dew of heaven, oh Lord, like the dew of Hammon, Jehovah, will flow in this house every day to the glory and honor of your name. We give you glory and we give you honor. And now, Lord, as your servant Pastor Esther rises, oh God, to minister your word today, Jehovah, Holy Spirit, we welcome you. We welcome you, Holy Spirit. We welcome you, Holy Spirit of God. We welcome you, Holy Spirit of wisdom. We welcome you, Holy Spirit of God. We welcome you, Holy Spirit of God. Inueni mikono mkaweze kukaribisha Roho wa Mungu akaweze kushuka mahali hapa, akaweze kushuka kwa uweza na mkuu. Bwana, tunakukaribisha Mwokozi. Karibu Bwana, karibu. Nafsi zetu zipone, Jehova. Mioyo yetu yapone, Yesu. Karibu Bwana, karibu. Karibu Mfalme, karibu. Karibu Bwana, karibu. Karibu tutendee mema leo. Karibu tutendee mema, Jehova. Katika jina la Yesu Kristo tumekukaribisha Bwana. Winuliwe na ubarikiwe Yesu. Asante ewe Bwana. Asante Mfalme wa wafalme. Asante ewe Yesu. Karibu Yesu, karibu. Karibu
asifiwe. Hebu nisalimie hewani. Haleluya. Nina furaha kuwa katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo. Muulize mwenzako una furaha? Bwana asifiwe. There is joy in the house of God. There is answers in the house of God. There is blessing in the house of God. In the house of God there is abundance. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo asubuhi ya leo nataka tumshangilie Bwana kwa sababu ni Bwana wa mabwana, ni Mungu wa miungu na kando yake hakuna mwingine. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Amen. Huo ni ushindi mkubwa. Nataka ujitafutie mahali pazuri uweze kuketi tunapoenda kusikiza neno la Bwana. Kabla sijazungumza zaidi, nataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya kiongozi wetu Moses. He has been a leader to us. He has led us all through. That is why I'm standing here, because the Lord has chosen him to lead me, to take me here where I am today. I'm also honored this morning to stand before you as church. We have come a great team. Na wale watu ambao umeona wamesimama wote ni wahubiri. Amen. Bwana asifiwe. Lakini katikati yao nikachaguliwa mimi. Na kwa hivyo ninamshukuru Mungu. Mimi ninaamini ya kuwa ni kwa sababu Mungu ana sababu nzuri kwa sababu ya maisha yangu na kwa sababu ya maisha yako pia. Nataka kumshukuru Mungu pia kwa sababu ya mchungaji wa kanisa hii Pastor Steve kwa kuweza pia kutukaribisha mahali hapa. Nataka kumshukuru Mungu pia kwa sababu ya mama wetu Pastor Baraza. So may the Lord bless you all. So I'm Esther Musyoka. I'm a mother of teenagers. My first daughter child is in 15 years. She's in Form 2. I have a son who is in class 8, 13 years. So that tells you who I am. Bwana asifiwe. The Lord called me to do ministry many years ago. And as a mother, I said no because I didn't know. Bwana asifiwe. One day, I saw a vision and I saw an aeroplane. It had a banner ya Coca-Cola. And there was a person who was speaking there. And then the man was talking to me directly and telling me kuna kazi imepatikana. Nafikiri nilikuwa natafuta kazi kama mama, nilikuwa najaribu kutafuta nifanye kazi gani, nifanye biashara gani. Lakini siku hiyo nikaona that vision. The man was speaking directly to me. Akaniambia kazi imepatikana, kana kwamba nilikuwa nimemtuma. Nikamuuliza kazi gani? Akaniambia kunyunyizia maua maji. Nikamuuliza wapi? Akaniambia pale ambapo nilikuwa natakikana niende nikanyunyizie maua maji. Nakumbuka vizuri sana nilikataa. Nikamwambia huko siwezi. Hata kama ni kazi na sina, huko sitaenda. Sababu zilikuwa familia yangu iko Mombasa. Watoto wangu wako Mombasa. Mume wangu ambaye ninampenda pia yuko Mombasa, siwezi kuenda. Na kwa hivyo nikakataa. Bwana asifiwe. So nikakuja kujua kumbe ni Mungu alikuwa ananiita nikaweze kuhubiri injili. Bwana asifiwe. That is why I'm standing before you. Praise the name of the Lord. So our God is faithful. I'm giving you a testimony to show you what the Lord can do. When the Lord speaks to your life, He makes sure that it is fulfilled. Bwana asifiwe. Maana Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Hutimiza maagano kwa wale wanaompenda. Na ikiwa unampenda Mungu, lazima kile ambacho amekuahidi lazima kikaweze kutimia. Huo sio ujumbe wangu siku ya leo.